Moja nisipendangi kujinga. Ah, wewe, cheki, cheki. Toa jaketi yangu. Na nisikwambie tena, nisikwambie tena. Toa, stoi. Toa. Utafanya nini? Nimekwambia utoe? Stoi. Na moja, Nadi. Na Jack, unaezendo kange na ee. Akufinyange hata daily, wache hii akuhepa. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. We, we, we. Dela. Umenileta wapi tena haya. Sema yes, sir. Yes, sir. Kwaje? Niko poa. Kwa viti? Kabisa. Kwaje? Niko poa. Niko poa. Niko bia. Ngojeni. Kuna watu wanaojiuliza maswali. Haya, acha kwanza nijibu hii swali yenu. In the first beat, kwaje? Niko poa. Kwaje? Niko poa. Niko poa. Niko poa. So nimejibu swali yenu. In the first beat. Kuja tu experience kidogo. So uko na simu za wengine ama? So hii apparently ndio ni ya pili. Ulikuwa umechukua simu za wangapi? Nimechukua simu za watu sita. Sita. Eh. Sawa. Hizo ni 3. So nataka tu experience. Aha. Awa say what's happening, bro? Sini yesa. Oh, okay, sasa. Okay, this is not the first time, by the way. Tumwai. Unajua mimi natakanga ku like si uanga tunakuanga open eh. Na tunakuanga na tunawanga tuna accommodate everybody in our space. Respect people na tuna respect pia vile wase wanataka na unaona. Na by the time tutakuja kufanya na wewe show, hatuwezi expect tuna msi atakuja kukutusi or anything, unaona. So mimi hata naambiaga mafano wangu, mafano wangu wanakuanga wazuri sana. Wana understand ko at a certain age tuko okay, semi niko into ama siko into. Mimi niko kwenye tu niko but leo ni kama umetupeleka kwa version nyingine. Leo nimeamua mtembee. My best wangu wote. Sanitize. So nataka mtuambie unaitwa nani? Naitwa Zane. Zane. Yes. Na unaitwa nani? Nadi. Nadi. Mm. Nadi na Zane. Naweza guess. Mna date? Tuna date. Na muuliza, mna date? Mm. Wajua nani amenijokia hapa ati tumezambua ni sister yangu. Wewe ni sister yangu. Tunafanana. Wewe ni sister yangu. So, Nadi na Zane. So, sinaweza ingia hapa katikati yenu for some few minutes kidogo tu. So, nataka mniambie mna date? So, this is not my first time kusanitize like wait aje. Boys. Oh, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Wewe unaweza sema. Sawa. Watu wangu mzee, asanteni sana kwa kuendelea kutune in mzee, tuna give thanks sana. Kwa vile mnaendelea kutusukuma mzee, naona mnatupeleka na three fries huko hivyo mzee, tuna give thanks sana. So tunaendelea kuambia pia wasenyo ja subscribe. Kuna wasi wengi nyo watch shows yetu kama we bana, piga subscription bana. See hate. Piga subscription. So this is my second couple lenye na sanitize hapa. Tuko wapi? Tuko Ruiru. Yeah. So tuko Ruiru wapi? Githunguri. So Zane, Nadi na Zane, made it for how long? We made it for 2 years. 2 years, eh? Yes. So hii 2 years imekuaje? Iko tu sawa. Mm. So acha niwaambie for your information, this is the second couple lenye na sanitize yenye ni like of the same gender. Okay, LGBTQ. Mm. Si ndio? This is my second couple actually. The first one nili sanitize kuliwaka moto. I saw ya kuliwaka moto. Unaona hapa kaa kuna waka moto? Sijui. Labda kwa ananicheat. Labda kwa anakucheat. Eh. Walai. Unacheat? Sasa nataka mnielezee. Ulianza ulijua lini? Okay, nikuulize sasa nani mwanaume na nani dema hapa? Like in terms of roles na nini, unaona? Tu wote ni madem, but sasa mimi ndo the masculine one. That one I could tell from the beginning, from the greetings. Mm. Okay, we can tell that from even the jogu. And ko niletea image. Nipatie tu simu zao. Ati wendi, The masculine one. Wendi the masculine one. Okay, naweza sikia from the way
Okay, sitaki kujudge voice yako but it speaks volumes, si ndio? Tukifika hapa. So Zain, umedate 2 years imekuaje? Imekuwa tu sawa, ina mambo. Ni kung'ang'ana tu. Kung'ang'ana? So I hope haijakusumbua sana hii miaka mbili. Hajanisumbua hata kidogo. Labda anze leo. Wanga anakuprovidea? Yes, yes. Simvanya aje, hebu songeni hapa mbele. Hebu angalia nini? Muangalie, siangalie mtu wako. Angalia mtu wako. Namuangalia? Hebu mpe hug leo, mwanga unampea hug. Ile time umemiss sana na umemuona. Hivyo ndio unampeanga hug? Wow. Sawa basi. Sasa wazazi wako wanajua uko na yeye? Wanajua. Wanajua. Ah, wewe acha mchezo bwana. Wanajua? Wazazi wako wanajua? Yes. So ulifika ulikuwa sasa uko how old? 24. Uko how old? 20. Serious, uko 20? Yes. So 24, 20 eh? Na mna date na mko na mmekaa 2 years. So ulianza kumdate ukiwa 18. Yes. So ulingoja atane rigo ukamchukua. Unaweza tuambia vile ulimuingiza box? Ni looks tu na kuongea vizuri, ni mdomo tamu. Looks na kuongea vizuri. Siangalie looks size, ni venye. Sawa, na pia nimekupata tu off guard. So ulitumia kama language gani hivi? Unajua kuna vitu watu hujiuliza. Si Kiswahili, Kizungu. Sawa, nimeacha. Nimeacha. Zeni kwa na feeling you are dehydrated. So aya, sasa niulize. Wazazi ulipelekwa kwao? Nani ankao shika? Ulipelekwa kwao? Yes. Nilipelekwa kwao, akani introduce kwa wazazi wake. But aliku introduce kwa best? Hapana, kademi yake. Kademi yake. Yes. Bera. Wangwana. Aya, sisi tunafanya tu hii kitu, si ndio? So mimi nimekuja na the reason story nimekuja leo ni juu nataka kujua kama huyu demu yako anakucheat. I mean the reason story nimekuja ni juu nataka kujua kama huyu chali yako. Mbona umecheka? Hakuna. Si chali yako? Ni chali yangu. Wewe ni chali yake? Ni demu yangu, si chali yangu, ni demu yangu. Na wewe ni? Demu yake. Wewe ni? Demi yake. But sasa siwe ni kaa chali yake. Wewe ni chali yake. Demi yake. Wewe ni demi yake. But wewe ni chali. Wake. Ni demu tu. Sasa arungi sema hivi. Ni chali na huu ni chali. Na huu ni demu na huu ni demu. Yani ni both. Ni both. Both. Ah, lakini huyu ndiye amesema ndiye masculine. Yeah. So that means yeye ndiye chali. Ndiyo masculine ndiye wewe ndiye chali. So anakupelekanga vizuri? Ako sawa. Yes. Uko sio uwezi takatamani huyu jamaa? Hapana. Niko sawa. Uko sawa? Walai. Kabisa. Uwezi tamani huyu jamaa? Huyu jamaa aliachwa juzi. Ana shida yake atafute. Hujaitamani mwanaume? Hapana. Akio like unapanga na jamaa na hapo hivyo. Sijawahi kuwa nayo. Uje kuwa na jamaa? Kutoka ukiwa mdogo ama? Kutoka nikiwa mdogo. Sijawahi. Uintroduce na nani kwa LGBTQ? Hakuna mtu aliniintroduce. Ni feelings tu. Nilijirealize tu mimi mwenyewe. Ukoona unapenda mademu. Haujai kosa. Sijawahi. Sawa. Watu wangu. Saidia. So, kitu nitafanya juu nimekam. Sijakam na kindukul, sijakam na kimbugundugundundu. Nikakam tuongee, unaona? Juu si mimi kitu nafanyanga hata ka si so long as you unampenda, si ndio? Si unampenda. So hakuna haja ukae na msee unampenda na huyo msee anakutumia. Unaona? Na wewe hakuna haja ukae na huyo msee na huyo msee anakutumia. Na anatumia. So afadhali tu mjue kweli, si ndio? So kama you are same kwa tu sawa, si tufanye hiki kitu, si ndio? Nikuangalie kama kuna ndume anaendaga kufinya. Ni sawa. Tujue kweli. Si ndio? Na wewe nikuangalie kama kuna jamaa anaendaga kufinya. Ni sawa, kuna. Si ndio? Unadanganywa na baby. Unajua ni kama hii ni kama ile story ya watu wanaambiana kwa church wanataka kufast.
Hizi utaziona. Haya, watu wanaambiana kwa church, wanataka kufast. Sasa, kwanza ni, maybe tuseme ni a group of 20. Unaendaga kwa neighbor, uyo mtu mmoja wa wenye muna fast na wao, ni neighbor yako. Unasianga tu wae kukinuka tu machapo, nini, unashanga, ai, lakini situna fast. Uyo mtu, anakuja kwa church akinuka nyama na tuna fast. Unaona? Eh, sasa isikuwe ni hivyo. Isikuwe anakudanganya na yeye huko nje. Unaona? Yeah. But kwanza mimi napiga disclaimer hapo nje. Sisi we do this. Joe, this is something that is out there and tufanye aje. We cannot fight nature. Tuwezi like sindio? Acha tukue tu honest eh. Iko sisi we are not here to stop it or to promote it. We are just here to accept whatever it is. Yeah. Ndio, na tuna move on, eh? So, simu yako ni gani? Hii hapa. Hii, shika. Unashikanga simu ya chali yako? Hapana, tunakuwa tumeka kila mtu na simu yake. Unafeel po nikisema chali yako? Niko sawa. Kwa sawa? So, unashikanga simu ya chali yako? Nashikanga. So, unashikanga simu ya demu yako? Eh. I hope niko sawa. I hope sikosei. Unashikanga? Na unashikanga? Aya, sasa, basi tufanya aje, hakuna aja basi ya kusanitize. Ama uingiagi deep. Asiingiagi kwa vitu zake, ni kamera tu, na natoka spendi kuangalia. Jusi yangu saa mbona niangalia vitu wazi niusu. So, na wewe? Hata miu uingia tu kwa kamera yake. Unataka tu kwa Snapchat nini? Eh. So, basi ni kuangalia chat, sindio? Basi leta. I am here. Niki finger password. So watu wangu sisi hatuta waste time. Hii imerokiwa. Paka WhatsApp imefungwa kufungwa. Au ngoja lala unamguzisha kidole. Sasa basi. So umemsave nani? Baby. Baby amepigwa. Amesaveiwa baby na Rainbow na Tang. Na hat. Wangwana. Ati ya fitness. Ai, miri ni nani? Uje sasa hapa ni lazima niangalie pia za madem. Kuja, songa hapa. Nataka nikuone, nataka ujiangalie. Miri ni nani? Ni best yangu. Ni best yako? Mm. Acha tuone kama miri pia anafinyanga, si ndio? Tuone. Acha tuone. Acha, let's see. Nikiona nitakwambia. Nikiona nyingine nitakwambia. Bale, Stack you vunjike shingo. Tulia tu pale na dera. Nikiona nyingine nitakushtua. Love ni nani? Love? Ni brother angu. Brother ako? Na my love? My love, mamangu. Nansi ni nani? Nansi ni beshte yangu. Shumba ni nani? Shumba bado ni beshte yangu. Na Ida? Ida? Ni beshte yangu pia. Ni boy? Ida? Ni boy. Ida mgani? Oskid, ni boy. Aya. Hani ni nani? Hani ni beshte yangu. Zonge hapa. Naona umeanza kupigwa diitho. Ni dem ama ni boy? Ni boy. Ni dem, sorry. Okay, love. Kesho mapema 6. Okay, no problem. Baby, yani ulinipima? Ulinipima? Aki nilisahau, saa? Si unitumie. Sijatoka jobs. Si kwa simu ukitoka. Okay, huyu ni boy. Ni dem. Ni dem? Ati hakuna shida, love. Haya. So, wanaitana love. Kwa sawa nayo. Jua nimeza ya tu wasichana wakiita na itana majina. Unaweza endelea kusoma, uangalie. Nimeona hivyo. Lifeline ni nani? Lifeline ni kazini yangu. Dame ama boy? Dame. Ulikuwa na mwenyesha uko na hikis.
Yes. Welcome and pay his kiss. Sasa mbona unaonyesha kazi yako uko na hiki? Tulikuwa tunaongea kitu fani. Okay. Okay, acha unajua naona watu wangu naona kama siwezi waangusha leo. Lazima tuchimbe hii mambo ni lazima tu. Lazima. Madem kama maboy. Hebu angalia message za maboy sasa. Walai. Ndio za maboy. Kuanzia juu. Tulia tu. Tutaangalia tu polepole. So. Hai. Homie ni nani? Homie ni best yangu wa home. Boy ama dem? Boy. So anakuita unamuita love. Yeye anakuwa genius. Hiyo siku zini national anthem. Uko sawa nayo? Bora sio mimi naitwa hivyo. Ni boy. Wewe upendi kuitwa love? Unapenda kuitwa? Jina ingine tu lakini si hiyo. Sema. Unapenda kuitwa jina gani? Papi. Sawa. So ujamaa mko na mnaambiana nini na ujamaa? Unaona vile ujamaa amesaidiwa. Alafu vitu zenye wanaongea ona. Mnaambiana nini na ujamaa? Hakuna imagine. Hakuna. Iko. Ni homie wangu tu. Mbona anakuita kama ulifika? Sikajua siku tulikuwa the same occasion. Uko sio huko kwake? Hapana. Unaweza angalia? Aya. So akakwambia alipenda vile ulikuwa umedress. Ukamwambia thanks as always. Akasema so when next are we meeting? So mlikuwa mnabit na yeye. Tulikuwa occasion. When next are we meeting? When next are we meeting after the occasion as in siku gani nyingine anaweza niona. Na Evans ni nani? Evans ni best yangu but yuko Kenya. So babe my love. Kaongea. Sasa hivi nimefungulia hizo but wanaitana my love na anamjua hadi unamjua? Sasa si ungeniambia unamjua basi niacha kuangalia ama ni vizuri naweza kuwa. So deski ni nani? Alikuwa classmate yangu. Watu wangu lazima to dig deep. Pole my love, the queen of my place, nitumie. So Purity ni nani? Purity anamjua pia. Unajua Purity? Okay, sisi tu inakumjua. Unajua vitu zenye mnaongea ndio ajui. Ni kasi stangu. Kasi stako? Yes. Skyla? Pia Skyla ni kasi stangu. Watu tumelelewa nao. Watu wangu lazima tupitie hizi vitu tuone namna. Hii uko na chats mingi. Ni maana zinani disturb hivyo. You got a lot of chats. Miano. Alikuwa classmate yangu kwa Mary. Yes. Hii kila mtu una wewe wanaitana kila mtu my love. Sasa ndo nakwambia nishamzoea. Lakini Miano mlikuwa na yeye mahali. Hatujui kwa nini anakuja home kunitembelea. Kwako? Kwetu. Anakuja kwenu. Unaishi kwenu? Hapana, naishi kwangu. Anakuja kwenu kukutembelea. Nikiwa nimeenda home. Juu naona mlikuwa mmeonana na yeye. Sawa, my love ni nani? My love? Nimekwambia ni mamangu. Huko ameniambia. Na Jack? Jack ni homie pia. So Jack amekufinya. Amenifinya? Si unaona? Jack. Hizo zenye kuna vitu na changa tu. Jack amenifinya. Jack mgani? Hiyo ni lini? Hiyo hata sijui. October 4th. October 4th tulikuwa birthday rafiki yako. Ongea na yeye. Birthday gani hiyo? Nadi. Birthday gani? Hatukuwa na wewe October 4th. Ai.
October 4th mi kuna mahali hata nimeenda. Ah. Hatukua birthday ya Pixie. Ah, birthday yake si 4th. Lakini sasa alikuwa ameka hiyo siku. Unajua mahali tu ulikuwa. Ah, acha asome. Si ameona kuna vitu sitashinda nimesoma, kuna vitu sitashinda nimesoma. Na vitu zingine tunachanga tu juu ya. Hatujui finyana na wewe. Umeona? Mm. Sikura vitu zingine sitakai kusinda nimeonyesha hapo juu zinakaa zinaza choma. Leo birthday ilikuwa 25th. Si ya force. Hatujai finyana. Unjua unakana kitu yenye inaonekana. Si ndio hiyo hapo. Hey. October 4th. To be specific. Eh? Ngea, yeah, labda liko menda birthday na mtu mwingine unasema ni mimi. Imagine hapana. Yaka anafinya mahali bwana. Wewe kwa nyumba unangoja. Unategea, eh? Jaka anafinya. Ai. Bado yeye ni no. Bili kwa tu discussion. Hakuna discussion hapo. Ni kitu inaonekana si ati. Hakuna discussion. So unadhani naweza kucheat? Ama una try kusema? Ume cheat. Si ume cheat, si ndio yeye kwa hapo. Sasa nataka niseme. Nataka niseme. October 4th ulikuwa na nani? Juu si mimi. Tami mwenyewe sikumbuki. Haya. Tajua mimi siwezi ng'ang'ania. Siwezi ng'ang'ania kama nitakwenda kukaa na Jack, unaweza enda ukaange na yeye. Akufinyange hata daily, wacha hii akuhepa hepa. So Daddy Africa una promise mali. Hapana. Wewe walikuwa na chat na Purity na simu yangu. Kwani yeye ana simu? Wewe ushiona Purity na simu si alikuwa na katululu? Ako na simu juzi. Si amenunua simu juzi. Yeah. Kumbe hizo message nzalini. Nzalini. Hizo message ni za last month. Alikuwa na simu last month. Alikuwa na simu last month. Tukipatana pale. Why you try make me look bad? Tukipatana pale, Purity alikuwa na simu. And when was that? When was that? Not last week. Zii, November Purity alikuwa na simu. Hadi akakuja akaniambia nimenunua simu. Ile siku tukiwa tumeenda kulewa hiyo siku. Purity alikuwa na simu. Unatakaje? Ndio nini? Si ushamwambia hata labda. Ni sawa. Labda amemwambia hapo. Delete chats. Nimeona tu. Tinya alikuwa ameambiwa delete ni. Eh, sasa nyinyi watu mnaona aje? Mimi naona udem yako amecheat na huyo jamaa mmoja. Na promise asi dem. Followers ni nani? Kama inasoma ngo aje, si ni followers. Eh? Ni nani huyu? Mbishi yangu. Okay. Ni boy ama ni dem? Ni dem. But mna flat na yeye. Ni dem. Mna flat na yeye. Waje nimejaribu kukuscan. Anamjua alikuwa last alikuwa ex wangu. Udem. Alikuwa ex wake. Sawa anamjua lakini unamjua inamaanisha wana flat hata kama ni ex wake. Actually. Ulikuwa unataka nimuongeleshe vibaya? Unaweza muongelesha lakini ku flat. Na ni ex wako mna flat. Ndiye anakuambia marry me sasa. Awe ndiye ulimwambia hivyo hata. Man juu umepewa freedom sana. She's gay for me. Umempea freedom? Ndio ana misuse. Unaboeka hadi una flat na ma ex. Ongea, bonga niweke nini. Watu wangu naangalia mwisho sasa. Hiyo simu iko na chats mingi sana, hatuwezi maliza leo. Hata nataka tufunge simu Mimi nangoja ni watu muongee. Ni mko ama mko cool? To be honest, James cheat.
ume cheat. Hata hiyo ya October 2nd si ku cheat. Ilikuwa 4th si ya 2nd. Hiyo sasa si ku cheat. Hata ukumbuke siku. Na hiyo ex wake ku flat. Na yeye ame promise mtu anampelekea mahali. Nimekwambia ni purity surely. Huyo dem anaitwa nani hiyo ex wako? Powers. Hmm? Powers. Powers. Powers, eh? Eh. Okay. Sawa, basi shika simu yako. It's my phone. Hivyo ndio inaniambia. Hey, watu wangu, haya sasa niwekee nini? Tumalize hii maneno. Nini? Madami kuwaya nini? Hakuna. Hii ni umefungua, hii hata ndiyo tunawenzia na haya. Huu ni nani? Beshtango. Samira ni nani? Unijue Samira? Hapana, simjue. Songa hapa basi umjue. So, amemsalimia, hai ni aje? Hai bu, bado ule, mama yuko. Mama ni nani? Haa ni wewe. Hala sijui. Zii, ametoka, kametoka tu saa hii. Unadai kufika ama. I'm coming over for some. Meows. Yani? Kwa nyumba gani Nadi? Unajua niko nangoja umalize kucheka mimi. Mimi ni mama. Mimi ni mama. Unaishi na nani? Nadi unaishi na nani? Si wewe. Why it, what are you trying? Hebu kidogo. Hebu ngoja just like that night, last night. Unatry? Yes, okay. Oh, so huyu ni mtu na mnafinyananga na huyu manzi. Una try what? Mnafinyananga na yeye. Acha nifiche nini yake. Ah, lakini usichukue nini yake. Usichukue nini yake. Sawa. Nadi una try what? Mwaje nisipendangi kujinga. Ah, wewe, cheki. Abu, acha waongee. Acha waongee. Mama yangu. Nadi, nyumba na nipa rent. Acha waongee tu polepole. Wewe ndio unalipanga rent. Nalipa rent. Uje, simesema unamprovide. Na kuweka. Kwani unafanyanga kila kitu peke yako? Bro, anaongea nika anafanyanga kila kitu peke yake. Tuongee story sasa hapa mbele ya media. Unataka? What are you trying? So, amesema ati she's not coming up to next week, eh? So unampeanga, si ndio? Of course. Usikatae. Of course. Usikatae. So alienda kwa mama yake, eh? Mimi hadi na wewe sasa. Sasa na ukamwekea zile nini za. Akasema awesome. All through the night. Drinks ni baya ama. Akamwambia thank you. I'll bring the snacks. Eh? Mnafinyana na Samira. Na ni beshte yangu. Si umesema tu kama just like last night. Sote tu wachane kwanza na huyo, tafuta wengine. Sisi unajua kwanza sasa tunaongea kenye tumeona first, eh? Before tuende kwa huyo mwingine mwenye tujaona. Hiyo hata ilikuwa imefunguka tu hivyo. I think ulikuwa unataka kuifuta. Nikakushika. Nadi nini sijai kufanyia? Nataka useme tu mbele ya media leo. Ni nini sikupei? Yenye unapewa na Shamira ama sijui ndo anaitwa nani? Kuna mwingine anaitwa Kados. Kados ni nani? Rafiki yangu tu. Dem. Mnafinyana vile inafaa. Sindio? Rafiki tu. Una mambo mingi. Sio smile, sasa vitu za simu zitafanya ukasirike. Eh? Asiniongeleshe wewe. Mnafinyana na udema aitwa Kados. Eh?
Nilikuwa najaribu kuscan through. Mpaka ulimwambia siku yenye nini zako, days zako ziliisha. Huyo day maka celebrate. Finally. Bana. So? I don't do that. You give me, chills. I want to do that in your ears. Ndaku kulamba ears zako, even ndio nakwambia. Sio ni surprise hata M-Pesa message nini mkaongea. Shika. Nadi. Mi watu wangu ni mimi staangalia ingine. Hizi staangalia mingi. So wewe uko na mademu wawili, wewe uko na jamaa. Sasa uko na majamaa wawili. Hakuna vile naweza kuprovide ya kila kitu. Ambia hao watu ukweli leo, waje wake wakijua. Nilimalizana naye kitambo. Hadi? Nilimalizana naye kitambo, sikuwa nataka kumwambia. Unakuanga na nani? Ah, sina mtu. Hmm? Sina mtu mimi. Unamtaki? Ananichokesha. Mbona? Kuna kotuna mambo mingi kukazia kazi ya mtu siwezi. Saju mtu anakufanyia vitu lazima ya kukontrol pia. Na kukontrol aje. Si unamsikia kama saizi venya anaongea ananifanyia kila kitu. Kwani amesikia mimi nikiwete siwezi jifanyia. Na mbona unaishi kwangu? Si uende tu sahi uhame. Dahama. Sahi. Kuna kwetu. Exactly, enda. Enda. Rudi kwenyu. Enda. Baki kiteseka. Haya, nikiteseka ni watu wewe. Wewe unajua. Na watu wako na ma-ex wako waite pia wewe. Hata mimi nilikuwa nimemalizana naye kitambo sana. Hakuna umemalizana na mimi saa hizi. Huko unajua. Kwa nimemalizana na wewe. Na wote ni ukweli si uongo. Mm. Kwenda huko. Sasa tunatoshana basi. Tutatoshana nini? Niende kwenyu. Taenda. Nenda. Imagine mimi na sijui tunaongea nini hapa na huyu. Niende kwao. Naenda. Nenda upaki saa hii. Ndio utadi jacket yangu kwanza. Ai, yako wapi? Uto jacket yangu ni yako jacket yangu. Na niko serious. Si cheki. Stoi. Wajuna unangani kikapa. Toa jacket yangu. Na nikuambie tena. Nikuambie tena. Toa. Stoi. Toa. Utafanya nini? Nimekuambia utoe. Stoi. Na wajua. Nadi. Ebu wachana. Wajua tunakua tumezeana sana. Wee. Ebu wenda kwangu upaku wende. Siendi. Ndakadi ile siku nataka. Siendi mahali. Uendi wapi? Siendi. Nyumba nalipa? Hey. No. Saji unalipa tufanya nini? Kwanza wao wanipeleka uhame. Sahi. Hakuna mahali wanaenda na stoki. Unataka na wewe? Stoki. Fanya kenye utafanya. Ati cuddles. Cuddles. Wakijiona ni cuddling kila usiku. Ah, wapi? Ah! Sahi ruka. Muone mshenzi. Mimi kwanza nimeshamalizana. Kwa kitu kingine mtaka kusema? Labda mtuambie. Ah, mimi nishamalizana na hii. Si tungetaka kuambia. Kama general hizo fraternity, tumekuwa disappointed. Sababu wewe una cheat, na wewe una cheat. Na tunaweza advise muache kucheat. Tunaweza kucheat nini? Hata ndio tunaanza sasa. Nikisema hivyo, tutawaambia maisha ni yenu. Exactly. Okay. So, mbona namfanyia hivyo? Mi hakuna kenye namfanyia. Mi naishi tu maisha yangu. Naishi maisha yako. Na wewe? Hata mimi naishi maisha yangu. Unampenda? Hapana. Wewe unampenda? Ah, niliacha kumpenda kitambo. Niliacha. So tumalize hii kitu. Hata mmenisaidia sana. Mmenisaidia sana. Ni mlikuwa mnatafuta reason ya kuachana. Na nimepata. Hizo. Mimi nakwambia watu tuachane. Hiyo ndo advice for better future. Ndiyo unaambia wote waachane. So mimi watu wangu, hii kitu nitasema ni
ngieni tu hapa kwa comment section mu advice hawa watu juu mimi. Sijui vile kitu kama inaweza ihandle but naweza tu advice acha ku cheat. Either vile umeamua, ukiamua unataka kwenda to this direction, just follow your direction. Yeah. Sawa? Mm. If you want to acha ku cheat bana. Naona? So watu wangu ingieni hapa kwa comment section mtuambie vile mnataka tu advice hawa watu. Sasa ndio niko kuwatch.